Hello guys, welcome to our Triple M favorite, the best and the biggest online TV show. Hihi Nyore the Modo, why are you single? Are you single? Ati? Mi na de. Wengi. Mi niko single. Relationship ni normal. Toshokeria geke. Labda nilikataliwa. She ended up aborting the baby. Ilianza kudate ukiwa high school. Siwezi cheza hivi hivi. Mi hadi text naonyesha. Hizi unaweza amka TV alafu unaambiwa zimeisha. Siwezi invest mapenzi yangu ndani kabisa. Tupenda na kichwa. Alafu waku hurt. Ni ku hurt head. Watu hebu tumini fair. Mi nakuja. Kuna mtu anaspire kuingia kwa relationship huko nje. Usi give up. Enda ukufie huko ndani.